kupitia kwa sasa, Mungu ako nawe na atakuongoza. Unanipata ukiwa wapi? Kitu gani hapa? Yes, nakukaribisha sana katika awamu hii ya kwanza, awamu ambayo huwa nakukaribisha niambie unanipata ukiwa wapi, na vile vile nataka nikucheze wimbo upi wa Matana, vile unamuingiza nani katika kipindi. All right, namuona hapa Esther Nyamani. Anasema Kate umependeza sana, asante sana Esther. John Arioba hapo unasema uko tuned in. Francis Marwa unasema ndani sana katika kipindi. Kisha namuona hapa Otego Chris unasema uko ndani. Andrew Asiki nisha kuona hapa baba. Miriam Gita unasema ndani sana katika kipindi. Mnancha Nicholas unaniambia na wasalimu watu wote wa Gitisaria area. Alright, kisha namuona hapa nani, Marwa Samson unasema uko tuned in kutoka Eldoret. Sam Livius unasema ndani sana katika kipindi. Chacha Mutangi unasema uko tuned in. Aha. Thank you. Mwita Maro hapo unasema ndani sana katika kipindi. Evelyn Kanini unasema ndani sana katika kipindi. Samuel Mutu unasema unanitazama live kutoka wapi, Isiolo. Robbie Gaudensia ndani sana kama kawa, unaniambia kila siku wewe ni fan wangu na nitazamukiwa Nakuru. Thank you. Kisha namuona hapa Richard Makengu unaniambia unanitazama ukiwa mji wa Timaru. Andrew Sierra unasema uko ndani. Weiba anasema anaitwa Weiba Jacob unaniambia uko tuned in. Alafu namuona hapa Nchama Boki unasema ndani sana katika kipindi, na nikuombe ukaweze kusucceed election ambayo iko mbele. Thank you Boki Nchama kwa kuniamini na kuamini vipindi vya Pure Africa TV. Solomon Sigano hapo unasema uko tuned in kutoka Kitale. Henry Samson unasema ndani sana katika kipindi. Malia Moses unasema kama kawa kama dawa ubanduki katika Pure Africa TV kipindi cha Divine Service. Na muona hapa Otero Chris unasema unanitazama ukiwa Kisumu. Onyango MC unasema ndani sana katika kipindi. Hilary Odinga unasema unanitazama vyema sana ukiwa wapi, ukiwa Kitale. Aha, Mayani Samuel unasema ndani sana katika kipindi. Dixon Muganga unasema unanifuatilia vyema sana, thank you. Alafu na muona hapa Gisambi unaniambia unanitazama ukiwa maeneo ya Nyambo Hansi. Emmanuel Gisambi, thank you. Aha, na muona tena nani, Wekesa Kalikai hapa anasema mimi ni fan wako, kwa hivyo usipite ujumbe wangu, naomba wimbo wote wa Anastasia Mukabwa. Alright, takuwa na kutafutia kakai wa Kesa, thank you so much. Ruto Checks unasema unanitazama ukiwa wapi, ukiwa Mount Elgon, thank you. Nyambuha Jones hapo unasema uko tuned in. Makulet na Soko nimekuona. Jenny Mwangi nisha kuona. Aha, Petit Jean unasema ndani sana. Mwapita Anne unasema unanitazama ukiwa Dubai. David Mbiti maeneo ya UK, thank you so much. David Mbiti. Bella unasema unanitazama ukiwa Migori. Thomas Wesipo unasema unanitazama ukiwa Nairobi. Ima B unasema uko Nairobi. Aha, Jen Kwamboko unasema mitambo imeshika, iko fit, thank you so much. David Agati unasema ndani sana katika kipindi. Dominic hapa nisha kuwa na, thank you. Geoffrey Nyongesu unasema hi to you Joe. Geoffrey Amuta Sizake unasema uko na usikivu mwema, unanipata ukiwa na mamako Hilda Marwa na Kiprangat Korir pale katika maeneo ya Gose. Baby Sinta Gintu nisha kuona, thank you. Patrick Odell unasema uko ndani. Mwita nani, Mwita Joseph unasema unanifuatilia. Chacha Edwin unasema uko ndani katika kipindi. Bageni Joseph unasema kama kawa uko ndani katika kipindi. Wanke Maru unasema unabarikiwa. Charles Mosoti hapa unasema uko ndani. Fidel Nduku, Geoffrey Kips, Jay Rioba, Silva Joseph, Betty Kate unasema wote mko ndani katika kipindi cha Divine Service. Uko nami hapa Kate Sigana. Nakumbuka muda unaelekea kuyoyoma, awamu ya kwanza inaishaisha. Tuko 43 minutes past saa 3. 43 minutes past 9 a.m. majira ya Afrika Mashariki. Ingia katika Google Play Store yetu basi ukata